Welcome to Kickstart Show. Mimi naitwa Dr. Kusiga na niko hapa kukuwezesha wewe kuishi a healthy lifestyle and have that fit body you want to have. If you're trying to burn fat and build muscle, you've met the right guy. Hi. Karibu tena Kickstart Show. Leo nataka tuongelee kuhusu spot reduction. Spot reduction ni myth ambayo wafanya mazoezi wengi, majority ya wafanya mazoezi wanayo na wameishia kuwa frustrated kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kufanyika. Of course, nimeshaigusia spot reduction kwenye episodes za nyuma, lakini leo nataka nikueleze kwa ufasaha kwa muda mfupi, lakini kwa ufasaha ili uweze kuelewa. Kwa hiyo, kwa wale ambao hawajui spot reduction ni nini? Spot reduction ni vile mtu anakuambia anataka kufanya mazoezi fulani ili apungue tumbo tu. Anafanya mazoezi ya tumbo ili apungue tumbo, au afanye mazoezi ya mikono ili apungue mikono, au afanye mazoezi ya mapaja ili apungue mapaja. Well, the sad news ni kwamba hiki kitu hakiwezekani. Na ndio maana wengi wamekuwa frustrated, unakuta anaenda gym ili apungue mikono, miaka nenda rudi mikono haipungui kwa sababu approach yake sio. Hiki kitu hakiwezekani. Na unfortunately, kwa sababu trainers wengi wanakuwa hawajui, napoenda fanya mazoezi gym na nakutana na vitu vya kuchekesha katika gym nyingine, unakuta trainer anamwambia mwanafunzi au client, ukitaka kupungua nyama za mikono labda nyanyua mikono juu mara nyingi mara 500 mara ngapi, au zungusha mikono, just some funny exercises ili kupunguza nyama za sehemu fulani. Kwa hiyo hicho kitu kwanza naomba uelewe kwamba hakiwezekani, na nitakuelezea kwa nini hakiwezekani. Mara zote wakati mtu anasema anataka kupunguza nyama za sehemu fulani, hizo huwa sio nyama actually anataka kupunguza, kwa sababu nyama ni misuli. Anachotaka kupunguza ni mafuta. Sasa nikuelezee kwa nini huwezi kupunguza mafuta ya targeted area. Huwezi kupunguza mafuta tu ya mkono au kupunguza tu mafuta ya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu mwili unahifadhi nguvu au unahifadhi calories kwa njia ya mafuta. Yaani mafuta ni energy storage ya mwili. Kwa hivyo ili kuchoma mafuta, manake mwili utumie zile nguvu ambazo ziko store. Sawa? Na mwili hauwezi kuchagua zile nguvu zitumike tu na tumbo, au zile nguvu zitumike tu na mapaja, au zile nguvu zitumike tu na mikono. Mwili unapohitaji nguvu, unahitaji nguvu kwa ajili ya mwili mzima. Kwa hivyo ndio maana huwezi kucommand mwili wako kutumia mafuta ya sehemu fulani tu ili upungue hiyo sehemu. Unapoamua kufanya mazoezi, na of course nimeshaliongea sana kwamba kuna njia kuu mbili za ku lose fat. Ya kwanza uwe kwenye caloric deficit ambayo nimeshaelezea huko nyuma, lakini cha pili ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye caloric deficit lakini pia anapofanya mazoezi, mwili unaamua kutumia nguvu ambazo zimekuwa stored kwa njia ya mafuta, na zile nguvu zinatumika kwa ajili ya mwili mzima, na mwili ndio unaamua wapi paanze kupungua na wapi pafate. Kwa hivyo haiwezekani, hakuna kitu kama hicho guys. Na hata unapoamua kufanya mazoezi, unapoamua kuanza fat loss journey yako, naomba uweke akilini kwamba spot reduction is impossible. Ukiweka spot reduction kama target yako, utaishia kwa frustrated na utaacha. Wengine wanaacha hayo mazoezi, wanasema bwana mazoezi hayafanyi kazi. Ukitaka kupungua, tunachoweza kufanya ni kupungua mwili mzima, kupungua mafuta mwili mzima.
wapi pataanza, wapi patafata, ni mwili wako unaamua. Lakini trust me, if you do it long enough, if you do it right, eventually lazima upate matokeo unayoyataka. Kwa hivyo natumaini leo umejifunza kitu kuhusu spot reduction, kwamba huwezi kuamua kupungua sehemu fulani, na hakuna mazoezi, narudia, hakuna mazoezi ya kupunguza targeted area. Asante sana, na bila kupoteza muda, let's go to the gym, tufanye mazoezi, tupate miili tunayoitaka. Let's go. What's good? Karibu kwenye session ya mazoezi ya kipindi. Kama kawaida, tutaanza na warm up. Twende side, right and left, and right and left, taratibu. Right, left, right, left. Modified butt kicks. Hakikisha unakunja mguu wako as much as you can. Okay. Modified high knees. Kumbuka kwa nini tunawarm-up? Tunawarm-up ili kuepuka injuries wakati wa mazoezi. Butt kicks. Easy and slow. And we're done. Okay, now we are ready for the main workout. Tutaanza na power jumps, then scissor to squats. Tutafanya 30 seconds power jumps, alafu tutafanya 30 seconds scissor to squat, alafu tuta rest for 30 seconds, then tutarudia mazoezi hayo. Okay, let's go. Get ready. We have 9 seconds. Jitayarishe. 5, 4, 3, 2, and go. Hakikisha una squat with nice form. And scissors to squat. Seconds rest, then to the rodilla. Whew. Have 20 seconds. And 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. Ball jumps. Come on, push. Eight seconds. And scissors. Thank you.
Come on. Seconds. And we're done. Good job. 30 seconds rest. And tutaendelea. Good job. I see you. Good job. So, after this 30 seconds to find your side jumps and high knees. Get ready. Let's go. Come on, push. Let's go, high knees. Hakikisha unanyanyua goti lako as high as you can. And we're done. 30 seconds rest, then to Norodia. Catch your breath. Tap in 25 seconds. Whew. Seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Get ready. And go. Ten seconds. And high knees. Woo! Feel it. And we're done. Good job. 30 seconds rest. Na tuta endelea. Okay. Next, tutafanya side travels to burpees. Alafu tutafanya 360 squats. 30 seconds each. Rest for 30, then repeat. Get ready. 5, 4, 3, 2, and go. Come on, push. Last one. Yeah. We're done. Good job. 30 seconds rest. Then to Tarudia. Are you feeling?
18 seconds. And 10. 5, 4, 3, 2, and go. We got 10 seconds here. Last one. Come on. And we're done. Good job, 30 seconds rest. Then tutafanya mazoezi ya tumbo. Okay? Tunaweza kukaa kabisa. Tutaanza na mazoezi ya sit-ups. Traditional sit-ups. Okay, get ready. And go. Second. Five seconds. And last one. Okay. Then tutafanya crunches. Let's go. Crunches zipo kwa ajili ya upper abdominal muscles. Hizi misuli ya juu. Last one. Then leg raises. Let's go. Leg raises zipo kwa ajili ya tumbo la chini wanasema au lower abdominal muscles. Okay. Hakikisha you're contracting your muscles. And last one. Twende tufanye some side punches. Geuka kama hivi. And one, go. Last one, turn. Go. Hii side crunches ni kwa ajili ya oblique muscles. And last one. Then we rest for 30 seconds. Na tutarudia what we did one more time. We have 15 seconds. Get ready. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and go.
And last one. And last one. Leg raises. Go. And last one. 20 side crunches. Go. And last one, chain sides. And last one. Good job. 30 seconds rest, then tutafanya some nice stretching. Okay. 15. 10 seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, tano miguu yako. Just a bit wider than your shoulders. Mikono mbele. Pause hapo. Mikono iwe shoulder level. Then up. To the side lunges. Right. Left. Right, left, right, left, middle apple, strike the pose, then geukia mkono wako wa kulia, get that nice stretch. Hakikisha, your back is nice and straight. Chain sides. Njoo hapa katikati. And we're done. Good job. On behalf of the team, tunawashukuru sana for joining us. Make sure you follow us on all social media platforms, kama inavyoonyeshwa hapo chini. Until next time, have a great day.